Habari ya mzee? Yeah, mzuri sana. Eh, maisha kwa hii plot. Okay. Iko mtu anatafuta anaitwa mzee wa kofia. Mimi ndio mzee wa kofia. Wewe ndio mzee wa kofia? Eh. Mzee umeshtakiwa na wizi ya kuku. Do you know who I am? Unaniambia ni polisi. Unajua wewe it's just a phone call away. Unakuwa raia mtu wa kawaida. Are you aware? Chrisom Party is also my lawyer. James Orenko. Not forgetting the former vice president. Paul Mwita was my classmate. Hata saizi vile tunaongea hivi. Nilikuwa naongea na pia leo mwenyewe. Wacha nitoe simu sasa nipikie Matiang'i. Unajua Matiang'i kwenye amejenga mimi na Matiang'i tunaishi hivi. Wakipiga kwao kuku najua. Unakuja kunitishia pati polisi. Just a phone call. Wewe uko kazi. Nianze na Paul Mwite, classmate. Huyu ako busy. Wacha nipigie Matiang'i mwenyewe. Yeah. Voicemail. Ngoja kidogo. Wewe tulia tu hivyo. Wewe saizi wewe. Wacha nipigie Wetangula, umwana wengo. Sahi uone. Hata weta Yesu bari umuteje. Mzee, umemaliza kupiga simu? Hapana baba. Ama ulikuwa unataka namba ya president pia umpigie? Hapana baba, ndio nilikuwa. Nikupe namba ya president pia umpigie. Yaani kuko hivyo. Twende sasa naamka. Baba, hata kama ni kuku mbili nikukushikia uende naye baba.